ngojolunga nelete ngwekula bedambegoni vengeda mwusilamu wo utukuza zenongo wukonga zioka ubala mwenda mwoni haku u raha nezenongo za dunabaye shazo kazi menye ukei dunia keti na maana shazo handa ukei ni ebo lona pembo la upula mafuri ya pama ili wolo zalima ha karifu mwenu iwa jine edo mkina hapa kei kwelewa je karifu mwafuri hapa wangu elewa ikanga wena pembo jema la upa mafuri ya pama ili hazima e utotsa wailo utotsa wale pembo ila kubembeza ta upwezi mabani ni jema ni kahu bembeza ato upa maili hazima rege usilamu wano kaya manada mwenge hasana hata harumi yale pembo zima la humpuli ya mafuri ya pama ili ha hanamna nzima batina utabifu hatoka hajirende no nande le pembo la humpula njema kuduniani yardaja hunde akhira sido amba isitendo za dini wana wangu masafa wa daraja ya juu wongcha wazito wa faida kabane swalanga bo faida bane tsumunga bo faida bane hechinga bo faida bane zakanga bo faida naam shekitso da ki faida ya dunia ni bani osilamu oko rehemu rondondo kwele swala ngasi na sport harmamu imondo namsiho namtulizano hata na ngozi nji etsumu ngejo ileke sisi ungo ilike nafasi e le tumbo livu mwembabi wa mtahani nezadunga wo unono ngore ga ufunfu eza kanga ngo wanzani ga saidawe majirani ga ritowao na yinga rifanya ukada ehe china redora hule rihuseri shaiso tsidizo ngo yakahanza izo ndeze faida mungu ya mnitini ya nizo shaiso yakahanza do kamche mwende beboni hakka ina rahamana adamu yei wana munduniani eka hatsoi akhira ujo ame ukaya kajabaro wona njema hendi he adhabu nziro no upewu ya joka wona harbo mru wa jahanna kinyume na mru ya aishi mashakame nji hunduniani ena wakatatu mjambe wani ujo ame uka engezi sito ukazi ndezi joka mnihuna sijo tamani nje zizo atabu na shida rahana zila nazi wona weyaka ujoka ujawone eka ini venge e Qur'an mungoni mwiso wanasioni wa afrika ya nandoka e Qur'ani ika udohuja hasibabu ya heze nongo na ruzimu ima ngejo itahadarishe wa anu nongo na mtawu na mfanyi kada baikaka mjafanya kada nga mtuhu hona na mashaka ima fi dunia wal akhira au fil akhira bas au ya Qur'ani ija ijera mbiye ukaya nongo fulani na mzizinga nendo basi nongo zilaso njema sosa faida shaa ikhatwari ya jiri luka mtisifanya hedu nabahi na mdozi fanya tena mjemu na akhira ebenge sura wairi zabaja na mkaa rimtungu wa harongo zinji njoka uziona shale oti halibanu mwono e dunia ishuhuliha na uhadisi ze habari za hezi haki za mdomushi hausi kitifu wanwadingo ulipanga zinungo ziluwelelea oti nasipia ikawa wakati wa hadiso wa binadamu woku anadi na madasi au wona shayoti hamande ya hatu woku ashindu rehansi ze mipaka wa harumo wakatiri hadisoze hake za mrumme au wakatiri hadisoze hake za mrumshe au wakatiri hadisoze hake za imana au wakatiri hadisoze hake za mbaba na mzazi woku ashindu hapka woku arme vizio ya hatu ne mabuku wanona yo wakatatu waulese nungozinu yoti hamande za hatu sisi kasina mipaka wakao hata beshe sisi uharumomu angaliyo ngarono hamanga wakatoa shei mipaka hiyo madame ikaziwa kartu ujwa hendo nyumabu wanga sila dini mfano ikale wana mbanga na mwazi hakeza mru mshe mfano baiso nezio kahani saida rasi shari ja wakati wanwame ukaya zeto ala kazinuna zila rusiwa remrumme remrumshe yazimiliki enujono kangu tabiho ya reze mwananya hali ngejo kirosi la mwurike kubale fikra hii hali kenzo kari kubali si wanadamu hali mnyezi mungu jo rikali ya rathi rikubale nungo hiyo kana ulikarara hasibabu inigasina dini wege awe ekale wema kusidanto nano wajisi wa akili beshe tinauba hateka wala waharme Afrika waja wakati watu wali ya wonuka ya zendoola wowe na wahazwe na mna wa unawo ndo ukayemru mami nikitu alaka mru mshami nikitu alaka ile na mwaloji dirikewa katanza ho sheikasi jo harme dini karna uto urenga gari joto arabi wanukana mtau hendi nyezi mu subhanahu wa ta'ala
عليم حكيم هي حتسو كازي طالا كانا زي كينام رموكو دي شاكا جاتو ومشاويري كجامبا وكاية طالا كينوه سنغارو شاكا ما تسمشاويري awe twala kainuwe singaro utsimbe kufure na nzongo jojo fana shahamba uka wende mwinyi esonondo isha utsinzo mkabaya wa edola ezabarindi ihikme mnyezi mwuyaro ne sababu ya hazu duka mrumme wende usibuho wende wangalio wende utundo wende kwa mana ewe ngeikaye kwa mana kajando kaende ulo ne desisyo ya heifu afanyao kama chuka mashakazo ka maziro kadhalika hondukaye mrumme demenza subira hawe inji wende usubiri ya sahe wende usubiri ya nike wende usubiri ya shirumi lwao wende usubiri da jambo kashilashisa hata sonti pia baadhi ya hatunso andapia ukanga mwana atiti shari wono awursi ueshi enamna mrumshaka wakayawso ni mrumaha waharumwezo wa hutaji yao mfanono ka enanzao yetu anza zifanyi kinyume mrumme enanzao yuka tayari zifanyi hele wa au mau mrumme yao subireza parihani hale wata mau mrumsheka subireza parihana mtsanata mwasi yoto bia mnyezi mwai hansi ya yu mnyo wanduashe ewenge mnyezi mwai wano kake rindu nge twalaka nini ke mrumme mwenye subira mwenye ufanya mwenye uzamana hata heze nwazo ntipia hauka uongu tuwa kumofikire nongoyo usojodolo lazimani zahari Nese mfuza hali, no wakati wa hali, nese kwa mana ya zirenga, uloto chilaze, nungo zilazisi. Yoni mana mkaho, nyezi mwawo nena mnei, eke ito kale hikma iyo, irene hafuwaru, masi akiliza huwa na adamu, shayo amri ya mungu kena ujo badili. Eke ito kawa katuanu wa sumata, wa sulidara jauka ya, ihali uonawa yobofunda uwa mba o, yotineko elii, gabo anu wa shenza subira, rana anu wa ume, Gawa nwashe watu waume njina hanu anwa ume. Gawa nwashe wale ngozi kwa manuwa na kwenye hanu anwa ume. Shaba mweja nawe amreya munguke na utoba diliha. Rambe ukaze tuwa nakangazi ni kwa umrumshe. Izo wananda mwanuwa china. Woku asifikiri ya ukakwatine edini yo neze artikli izo za urumia. Sheika sisiri wa sulia. Ya mtumengwa mbu. Mtumengwa mbu alisi tuwa lakana zibakina mrumi. Abuda. Aye Qur'an ngambao arisi twala kana zibakina mrumi yode yale Qur'an ngambao yode maana baturika ojireje ramba ukaya raranza rakarjanza zenongonga zibako inamna hiyo hauke dini yatu ngero ni sawa tunaki hani ameserenge mfano wa bibi bona wakati wakawa bona ngobo ko sikare zanza bona ngokawa etumuyinu yobwa taabisha sheima na wefunga wendi wasibora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Shenge wangu warumi yao loshiki Ai choka ngabo nchi watu ofunga na nchi watu ofunga Ekaruba nza rumi yao loshiki harma Emisafara ya heji Angabo watu watu henda Ngabo watu henda Ekaruba nalo shikuwa harma eswala Ngabo nchi watu oswali Ngabo watu oswali Shema naso ntipia rikawa paranokana raswali Dabi akaso ntipia garitemege yao Uka izo mwa hamba Izo ndo sharia Uondo mpahango mwema Ilenge abo Kale unga suharuma oe hawa hiyo. Ni hawa ya machama ya wanwasa ni watahozi hakiza. Hakiza ufanya hazi, hakiza ulela, hakiza uroha, haki katha katha. Leunga ntoka urenga. Baadhi za aya, zironesao kaya usilamu bao, uvosha marahada, hula ukamrumshe ya kemruwa kairi. Zedi nizi wajine kangwa suma zedi mwajine. Neze falsafa zi wajina za droha mwule mengu. Ngawo zi nchiza nuhamrumshe. Kasebe ukaenge manada murangu nge watu mtashahaki. Haa, watuore gamrumshe, wamfanisa nezi nyana. Wamfanisa nezi mbuda. Wamfanisa nezi nubo kawa atazo, siza tuahara. Hawkendi, kwa ajaka uonena mna. Khususwan, khususwan, do wanduwaka ere wa mtume sallallahu alayhi wa sanda. Wanduwa ere wa mtume, kwa ajaka uweza ukama na mshe manada murangu. Shewa kahono kaya. Zinudongo za jazajiri batina ubenza mrumeho za mrumshe baraka jabenza shenge haka ubenza katatu mzaya mrumsheho kaya keo harme sosiete ya kaemana adamu yoti maana ya hinru mrumshe wonga anzo ina mriya unashonaha ya mkazi mahanu haukaini wakana vizyo ya kamfuwi de vizyo ya hula de vizyo ya huno de vizyo ya mwana Ba hiyo ne barungo wanu wakawo soni mamtume wakagiwona. Wale
na shahula angu msheka na kamshindo shituma na ujanishoru kaja kamshindo zangano wanwe mrumshezi mlichi badi washashi yeke tsodoka wakari wawane dokomote na mrumshezi mwankodo hamuda mwinji vinge wadu angabiyarma etaritibu hiyo wawuruka he eva mrumshaka bjarende kana ushinda utume shahula shetuma kana ushinda yale vejanu wanzo waliwohe kana ushinda zani liye alibaka wanuwa mwawari tiji sungwi hamnanga sungwi hamnanga arano anuwa hili shaye mzima kana shonga hakaye mzima yeka juutaha yeka juuseza atawa hata jimba hefanya tia tire watu hawa jimba shaye hefanya honze shaka jefanya bari shaye hadise hali ajiri jiribari ni ebenge kauwe wa unwe fisio ile uka eba nungana msumdada haende kwa kana mshinda ende hodari ende ya remekazi kana mshinda hema huu ende ya limema chimbina nroo vineza dunga zeba wazi ijara nerisi tumuricha ena rto zila abaya mwe haka kujashino ina wazita chana rto mbado mwambrizi ile rtile asara zijo lala zivo lewa au bajo jamo chinazi renge haa kana mshinda hai hee ebasi ena rizani liye katilishi baki wacha mwari wane na rimeba timari wane niso haka zikritivoha haa kana ushinda tena haa wakia mwagwe timu mtamani wege yonde mana waka umuwa waka umrede mtuwa hiru waka umrega umtumama nani wala kana ele wata maudu wala mazimebo masihu wala tija fanyeche wale wawahimimba wamtie ya watume mapesa waya kakana ushinda ufanyazi Kwa anile hadisiza, ema shaka ya unamunumushe, mtume sallallahu alayhi wa sallam, habari kwa anihadandisa, ukaa, ramono na hii. Etungu ya kahumba mrumme, ya umbe na mrumushe, ena mbato mniko kutukufuwa hile umwa hilo. Ukae kwa nanda, yende mwenye roho, yende mwenye kada, zembiguzi nzoza hinani, hata hamnike sifa hiyo. Shabu ya ajoiso ya afanua harumezi ungo, hajao wakati ya afanya banyisu. Ah, huno titakino mbili. Vege hapo kwa unau kiri huna takino mbili. Nive handwa rangu. Wende waleze kilo mbili iso. Iho na ve handus kilo nive handu kumi. Wotu wandili ifata ikawa na mjibu wa hangisa. Deshe tindewe wakati pia mwani msaidienga yunani. Anu ujwa wakati. Wajiru ani makafe na mnai. Ha? He. Emakombe mailawe mararu. Yani kwa wakaidi. Vanja wajiri katari. Wende barengu wa kume ya nikuwa watojo shinda. Niki mwadilifu, ikawulazimu, ekume ya nikuwa watojo shinda. Emarabu ya nikuwa watojo shinda. Ilipa tito menye hanongo. Chayo ndi halemi lawe hanzaba mtumu menye. Chawa mzo mfano waki ya kililelewe. Wege mnyezi mwono kawe ya kana kilombili za mfu. Yazi ni kamrumme. Ya kana kilombili za subira. Yazi ni kamrumme. Ya kana hata yazi njini za mrumme. Vaiho nukaa. Wege hawa mrumme wetena. Na nimrihe mjwe mjiu. Mrumshedi mnikeza nyama. Shaunu tsubwa nefu, na utawalifu, na uyenga mrumshe. Sile hali hatata. Weajeza hebote, mwono, weajebote imika mrumshe. Hawi nji, haja mili ya ukai hundo mahala tena, hauona furaha, hautulizana, hauona njema, emrumengwe luatano ya lole. Yake na mrumshe. Yende namna, nyezi mgu yafanyo wa adilifo wa hae, haiso, haina bahanu. Mnyezi Mungu yatekeleza ndongo yena kagabori jo usira mbuwa yare hansi za akli yare hansi za maulama wajewa zundata wasiparise wazione yena bukongu cho zirati ya rabbi ukaya minde mfo miwanyu na mdo fanya tena tundumwa bani ziruaji bas ebenge ihadisiyo ngari ya nisao wa haruma surati al-mujadala suratu al-mujadala ramba jana Owe kumuriwa hunjua surati kadisamia. Au ndetuzo ya kadisamia. Yende halu wa kumuriwazo ilana wa harme luha. Shau harme ki alamuna Qur'an. Ye mwamba suratul mujadala. Riwane sababie maana ya sura. E sura efasiriawe. Sura efasiriawe izo aya. Zajimlisiwa. Zijulihani hawa umando wa hazo. Nomu iso wa hazo. Sura. Izo aya za Qur'an wa harumu msohafu za jimlisiwa zijulwao enamna ya hazo mando wa hazo no mwisu wa hazo ekamu wabuwe Qur'an
amba kansa shie surati al-mujadala uto ndozunguliata kutomuona kutomuona na mwanzo wa nisau bismillah kutora amba ukahesa haukangu tuone bismillah hesure ya mdunga yone mana ya he kalima ya sura o anazioni wa umwanzi hawa amba ukaya izo aya tawqifia yani izo aya ukawa wanwa wafikiana rangubo mtume juu ukaya ze aya hizo kama na uja ujamruaze jeze kama na uja ujamruaze munguze yode mana ya mao tawqifia enamna mgu ya azisoma hoso ni majibrili jibrili ya azibali ya azisome ya mtume sallallahu alaihi wasallam mtume ya azisome ya masahaba zanzi wara mtume ya jafa yode enamna zika ulakata ilaki ya misa kama na uja mgu asome sharabata ya me aya inu gamono hama ikaw lazimu riteneze kathari jena katha au ikaw lazimu rejeze babi banu bau wakati wori hutaji yao au ya me ukaula wananom somo narifule banu bamba pas zo hamba ayatun tawqifia ewe gena mruchogu wa surati mujadala ngujogu na bismillahirrahmanirrahim eka abu waze kadata hojo ukahesa ngujogu na bismillahirrahmanirrahim ya niso surasa neze bismila zinu zinu watu nga tido wala wala tidema sahaba shay bismillahirrahmanirrahim inu mnyezi mgude ya mami ya mtume ya kaudwani ziza yone mana wakawa nga sina sudna nga sina farugi eshilo farugi de shajamu bashara tanka ikangwa usume Quran wambe a'udhu billahi minash shaitani rajim hiyo farugi هي على القرآن هنا فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أما بسم الله يوصلنا بل إمان وبتيما وهرمين مذهب الشافعي وكاون ريبنغاو وهرمين سيهات لو هرم سورة الفاتحة سورة الفاتحة أبنو بهان ونسيون واختلفيانا وكي بسم الله ينزم وهرمز آية سورة واختلفيانا أما هو وفقيانا wafiki ya nukaya bismila wa imando wa sura na mjuzo sura ya isa yo wafiki ya bismila inu aya uharma surati namli mduka juiransi yote na wafiki ya shabu watu uharma surati al-fatiha wakitalifi ya al-imamu shafi'i hama ukaya bismila uharma surati al-fatiha ngujio uharma se ayamfukare zapanga surati al-fatiha iyo namna ya ukurubishate na siakiliri chue ukabinga kwa bismila uro engewa yi mtumeti de ya msoma ya rudi yei hansa soma kajajoka hanja uharume mashindano yana hato joka kiarabu ya pamba ewa zoya ambe kutuwa ndana shema na yanchia uharume mashakani onsi lewe ya kamtume sallallahu alayhi wa sallama hamfanya kaduzini eka mwendega msoma ikhtilafu ya he bismila wa harumo yamba gamjohu na ukabawu ya masahaba wa marisolisi ina mtume hana ama Anas ibn Malik wakawa wode ya kawrumishi hamtumata mtume yafe ranguti tini halisi halisi Anas ibn Malik ya uchule hali haya ukamba khadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam demrumishi haji wa mtume Anas ibn Malik kazalona mbabana mtazama li hali raza la sozi shambabaha hekataka haza mtume mbabaha ka Madina wayashia ukamtume muso Madina hatu hata wa Madina enza mzazahi horwe tawfik habale ibna mwana woi hamwere ya mtume hajaba ya Rasulullah rege mwana woi ya duru mishiha Anasi halele sheha mungu ni mwa na watiti walele shehosori wa mtume Anasi ibn Maliki yode mana ya umri amelezi na lilla bao khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam harumishiha mtume waharumaze haja pia zodahoni hata ena hadisi yalo hamba ukaka jabaro kone ya janza yalo na tembavu ani tembavu lijiri ya wea lizingara amadele janza la mtume sallallahu wa sallam kajabaro isha mafushe ya nukaunro amadele mafushe ya kaunu kamtume huzunguni tume sallallahu wa sallam hakana mafushe mai hakanele fushe la ahila todi ya yazalonino wakawa nuwa nsipi ya wafikiano kaya kalijaka na mamro harmao ule mengu haka nema fushia haka ulo ya tamani ya rumishia hama nema furaya miski na zaafara nikina mtume haka mrahafu mtume haka utuwa tu
vamwechano umasikini, wakakata kana ngozi nji, kajakana magari menji, kajakana nyumbasi nji, shao mjibalo wahi wakibinanda, ukamwema. Uka ujibiyo wanwonsi pia, kama zimuli haka usinyo uso, bahemiye na mtume, hawakanziye na mtume, aunguloye na mtume, aunguhadisiye na mtume, alayhi afdalu salatu wa salamu. Nenge anasi hamsifu mtume namna hiyo, hama kabati mru yako majanza jema, lijibi ya wea alizingala, hama ndamine na mru yako me ya mtume, kabati mru ya eshi mavushe ya manu kaondo, hama ne mru ya eshi ye na mtume. Na mdo nisabi wakati reja mgugu, ura jazama, hareka mru wazo yojole, so kaya ura mungu, ye muisila mwema, do ujiba la nai. Do ujiransi, na makumba na ha na mwilina kabusaja yale uhazina wale uhonze na chachirenzi emananya katsuda uswaliye nae emananya katsuda ukansiye nae ya hadisi emananya katsuda uro habazimaye nae ya dada dari ilande usilamu hai nuba nungarifanya wa indu shamba usudi karwe dunadingo haa abo uvedi nidingo yabo uvedi nidingo hakei dini mtume sallallahu alaihi wasallam. Ema shekeso mema ya dini mtume sallallahu alaihi wasallam nonga mwishi yao na amu mtume haka na kabu ya azika zazibao cha ezika na kuni ezika unkanai mtume sallallahu alaihi wasallam kajaka na mnafasi ya nyumba ya ukaya ya kena nyumba ilona darasa zinji na salu na salamaje na katha na katha cha endo ya mdu ya antabuda huni ya mtume ya unda kuhudi ya unda uchafu ya unda wazunu zinukona hii ana amu atuka na mnafu kumzima cha endo na hafu niparwa mba kiswa kura jula hafu baada vachirie mbana yazala ne embana ya hebanu bakri ne banu khuzam embana hiyo ibalia umani hata wasulisha mtume sallallahu alaihi wasallam mtume hawa hamana ne banu bakri ne makuraishi homme nyondongo wasifanyo harumwe mbana hiyo basi baada ya bwana ya Benuha wanakawa sicho kamtume hajua ukare deru mbiseba nubakri rika utimba kufuru kuharmeba ni kuzaa mtume saha azimia ya wanenasi ya manenasi ema koreshi wanu wakana akili banu wakua jonda bahati ya ukawa silamu shei akili ya ufikiri ya omji wa hao yaani ya weyo leda ule wakani omji wa maka yoda ule akamili wafikirie neme isha hao ya huu huwa hao na ubwana mkubwa wa hao wakani akili ya ufikirasi na mwaisu basi wende haruma shiwara hama kabo narifanya tartibu rirume mru ede atahe mtume samaha ritinjebwa na nabaha baka ritari ya huwa nabaha utilo wakati wa razumuri jebwa nani wakati wakao rikubali ya namaha kumeri jipange rika wakabatsu utajiwa rifanya namna ya ukaze mbana zikezi nji aeribe hendo emru mtumato umrongo ato umuishilia basi mtume sallallahu alayhi wa sallam nge madina ezajiri watanga hata waveha Abu Sufyan e Abu Sufyan haka waveha zabarini Abu Sufyan mesada te Quraysh Mungu ni mwangu wa kanzindo, warumji wa makabu Sufyan. Kuganu hae, huka wakana tizone ina mtu. Eka hamba fikira, yohu mkini heke yonde ya mwisu. Warumweka ima la huma hunga wana nao, yende kina. Ebege watungu wa kaya, Muhammad ya la warumweba ni Hashim. Nani mbumi liyebawa imarabo, ima na wakiarabo amadasi. Ritimbeshe mrota ya mtu. Nani mbeshe mtu wakao, eka hamba huso, huso farasi mbili za utwazi rongo. Rega wa Abu Sufyan ne. Shabu Sufyan ni tena rarimbe hasifu ya mwajina. Haka ya minfuswa hau na Arab. Haka mungoni wanuwa kawe makalima. Ewa kwa hayanda anu wanuwa yeshi ya waelewa. Kataka mru wa madaganya. Hawa ukezo ya mba ya beka tutwe zoya lazimu ya ambeni zoya tu lazimu. Hawa hende yake mhara ya kwe ulaka ze hula. Haka nasifu asa hazama ana upara umu habiba mtuma mluhula. Ebenge ya ulole mwana nani ya ulole mwana mwana mshiko kufurunera loba ya ulole mwana mwana mshiko boso ni mwamungu ayo nyonya matimbo mnuka tuotwa udoipuwa huenda tiyao ebenge wamenarimbe Abu Sufyan heze sifana rizimu kamutumengu tuota habani hahi wa kiarabu
Abu Sufyan kana utaye de amere mruma mndo mndo da ha ehe ikangari mrumia wa mndama mtume ye utaurongo wa ye welewa elu henene yari mrumie mzima mndo utaurongo shindu watisha maka Abu Sufyan ikangari tsimenda rahumie wo karibu no undo yari mrume ya lolema la hali baada kulli hali kanazo ufurize hali Abu Sufyan hakubalisa no zila haro hasima din Hatsoja hamu helele ya Omar ibn al-Khattab. Ya Omar, amanzo rawana na mtume kutsujara adungana. Waka hono keka haruga na mazanwahe tena, uba johu mshide mazanwahe kutolekeze. Omar ambaka, Abu Sufyan, endamu weke tsoka wano umtsa hao. Bale panzalinu, Muhammad inge nafsi usharaka jari tuzazaji. Shei halili mwona we halinu, gari mwona ukakati no mwendo, wahadi wa tabia. Ha C'est là que ce canadien que j'ai besoin de voir avec tous les jours. Adunga ziata mezi mwadam puli Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr, tunazana wone mwanzo wao kutsujara adungani, latina na ngazi. Abu Bakr atoma mbe hali na Umar Yahan. Babu Sufyan, ikawondwa ndoshea bena no angala obanu kazo mdu. Ba Muhammad kam zero, ne penza linu ngali bona yo, isaenda lindo taarifa nyenene. Kalchu aminu kaza na mwaka zhuwa kise na mnaini. Shai na mruwa furemba akurea ahe. Aa, ya mhaa. Abu Sufyan amba izone za mto wacha we kutuzidwa baki. Hendo ula dahoni. Sivo ya anja ula dahoni. Aramumma wa umu habiba. Mwana ahe ya mzawai. Ajaja wa umma. Hamu zisi. Umbasa alimina. Basa alimina. Mansijanza he. Ya mrumaha. Bahada ukaa roha. Ujo ujati alea. Ana bisela yini karibi sema mimi babaha. Wahe wala manacho da zahem. Kajama nongo Abu Sufyan ofwa wahe. Hao numne itanda ulo bala na bandani bala. Hanyungo wenzi ende yake enza kwango numne itanda mfwa haya. Na itanda akazo mnango zishaye mrahafu. Kama tinko de mkudi wotu. Wendo yake enzi wala umuhabibe naro mono. Havuru wala mnango zi. Usefiana mba. Mbaba hukutumbula kantivani watu lilia mbali. Ngovure mnangozi. Vahabe mnangozi mda hafu wa mtume. Kuna utuwa humkanzi wewe. Wajodori nga lengamu. Abo yema hadisi alatika ujamba za balindi. Amuna ukangozi. Yongozi yangamia. Wera atokaka bataka mbezi njiru. Au yoya mpunda. Sheikanda hafu ikanje matabu Sufyan hetu waede kanzi. Enge ngozi yweka yo ngozi nyechafu. Yankuji. Ebu Sufyan anjo heda. Ebu inyo mtawa wa Sufi maka. Hatsojwe mezile hali wata. Ntumea jajama mezo wadoka mwambia. Yandaka wese shikatu yina kezi. Ipegabo urahafu. Sindi sori shiao leo ni zoro nwaru wajibalao leo. Urahafu yodini. Urahafu yone tobi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Shauta jiri zoro kwa ziwaji. Utajiri mwaji, urahafu mwaji. Hai, narejo haruma, eze ayaraso mababichana, rezi someleo, ilirani sewkae darasa, ya hatu ya kifasiri, ni anisao leo, chake jaka anisa jana, rakakua kidarasa. Nyezi mungu rambi, kada sami Allahu, hakika haishia mnyezi mungu. Hakika haishia mnyezi mungu. Ekara mba haishia, nyezi mungu kajaparo kamfuma shishio. Wala kabatiza hambazi, wajina ya atu zishia, bahike zimbizo yeshia. Ea wefasirika rjo hameni, hakika mware nge, zenongo yazisha zimbronono, hakika nyezi mungu ya utuwa huisha mafitimenti, haka hama kaja yeshia. Ebenga wefasiri, kena mba kukaha yeshia baki. Hakika nyezi mungu isho ina maigridi sawo. Nane nso ibisa ngujuo emane nso ibisa. Shema na ya huishi ya maamu. Ndo kaharenge. Sidoona ekawa katiri chiluani wangu. Rejari wamba nongo. Auri jushila wanule wamba nongo. Wanwala wa uchibu wamba ukaya. Abori shaze nongo mwara mba kwezi. Halba la sirika na shaka. Ya uka wanwa kabala wakafu machishio. Haa. Yone maana mnyesi mungu ya ardi alambia ukaya. Mungu ni mesedu wa jema za udomba, nyezi mguri tsanganye, mwa wanubo kao, wogu ishia, nungu wa jema, wa yatabiuna ahsana. Do wanubo isha wanubo jema, wazidu nsu jema,
How can we share? You know, we don't have to share. That are the one of Kaya, we share one Mukani. Utishie, hema shisho ya mkale yanu. Ya ukaaba nwa kawraki ya radazanto kakarishia. Sha sana ataziweleye uzune mnadi. Mege mnyezi mungu. Haishia omuishiozo no omuisho wa mkale. Haishie manabo haregeze nungo yazishia. Hamihono miili hata mtoka ujana hukma. Sidahi izo yeishia hajiwani izo haseibie yazishitaki. Mnyezi mungu wa, kada sami Allahu, hakika mnyezi mungu hakubali, yodo mwishi, hakubali. Kaulalati, umrongo wahe mrumza devokao, tujadiluka, hajangu nga mnangatao wena ebo mtume. Mrumzade, ya ujilabo mtume, ya jaya hele harongo, mwaka unangata, waharumaze nungo ya zaba hizo, mnyezi mwazi ishia. Eze nungo ya jaya zamba, zaka unangatiwa, beina hae, na mtumezi nungo hili. Fiza ujiha, haka hamba rongoza husu mrumisha mrumaha. Haka hamba mirongozi, yaka uhusu mrumaha he, yani haka ushitaki, mashitaka, yaka ushitake mrumaha he, uharuma mtume, sallallahu alayhi wa sallam. Bahaba ya ilehe mashitaka, mtume bahaka na fikro wakati huo ya kawunjibu. Erenge mahadisi maili yanu, yande ya mwona nangata ya kawunjibu. Ti umani, ti mvurano, na mujadala mwema, etwabiye njema, dekawa nungware lao, ena mnungwa mweza hae, wala mshilie, vahola mweza hae, hata watahesha wali watu kawira yohamba mujadala. Ha? Negosiasyon. Wanungwa hadisiyo, namna wakawo, ena mrungu ishiliwe mananya, yambe, baada waba heola, ya ishiye, yambe, watahesha wili watu ubira uwa hili. Shamsi makatu ambazisizea. Ewege mrumshajambi ya mtume, izo ya zibalaza mhoza zimtabishao. Vahe mtume ajibu, shaibna jawabu ya ajibu, wala ya dhale mahoza kaja mtosha, kaja mwono kaya mrolo anrogo. Ebege abo bajirana mahadisi. Kartokja luonesi. Habaliye mahadisi ya. Au ye majadili ya noyanu. Fiza uchi hawakawe majadili ya noyanu. Yabali ya anu. Yaka ya usu emrumaha he. Watashitaki. Baada ya abite. E mahadisi ya na mtume. Vatundi hashawiri. Hajuse mahadisi ya anu. Ila Allah. Hayasuri samyezimu. Bigamga munao kaleo. Zeni starabu zilo unu le mengoni wangu wansi pia wabirowe li zankankanka munu. Ya hukaba mbatu nga ustarabu. Ikazi mwede unu kajaki ni wadove chaya. Kwa wane kajaki ni wadove chaya. Kwa kajaki ni wadjani sao. Unu starabu waki Qur'ani na dini. Ze sharia zei hansiwa. Ne mipango ya hadeso wana adamu. Ve hansiwe namna inu. E kama zoni fanyana wadjo ango jozi fanyaka. Ebala wangu tile kakas jaki, ngojo ufanyaka. Eka kakas jaki, ngojo ufanyaka. Eka namina wamsi utajio, ngojo ufanyaka, ngojo enda wawuneka. Eka kakas jaki, ngojo ufanyaka. Eka kakas jaki, ngojo ufanyaka. Lata wasuli guverneri. Mwe akaende ya kukura uloba. Sijabu? Yuni halano weka, sasa nungo. Shano kwa tola kwanzima. Mwani halano wango leo. Zenungo, zodo enda, hambavi, hambavi, hambavi. Vengene mwangani ya mdumishewe. Zamtabisha eshawili ya mwano haonokana nena na shitake mtu hajama mtu mehadisi tumeka tuondoe ndaze njema hoso ni mwana hajuse dosio wakati yo heheza hajubana el dosio nena hu watashitaki ila Allah hene haono mnyezi mbu subahana wa ta'ala ea wa hau binguni awando harwe arshi hauno kama adama woika jashindo nendesha wili hazamba mwenza akilana he hazamba mjizana he hazamba umilikana he yoni mana ha wallahu na mnyezimu yasmau kajala wahishi yana kanaula wahishi dauna sidoro mwilano wanwaki arabu kaya zedwama iri za fialu mudhare efasiria yao zijiringa zedele yao. Yani mtume ay mnyezi mungu heshia ensu hiyo. Shauti fikiru kayabo mnyezi mungu heshia ensu hiyo aba za mashisho katu ishate na. Heshia ensu hiyo kajala wanana huishia walaka nukla wanishia.
Regarde, on va m'acheter à haut, on va m'acheter à m'acheter à Mungu. Si tu as une partialité, y'a un madame Shoibari. Wallahu yasma'u. Mufti Asabi al-Asma, c'est Muhammad Abdurrahman. Quand vous faites ma kalimanu, y'a un madame Kaya. Namiesi Mungu Kajala wana na Ushia. Hauke ka wanda mnyezi Mungu heshia. Awenge hesha wa siku wabahi. Hafwe machito dadao. Awe hesha za uwa. Awe katishe za uwa baki. Wenge kinga zija. Kajala wana na kuishia. Yawe yonogo wikao. Ngeendele yao. Istimraria. Kiana. Yani ngeendakio. Hayi nanogo Mungu. Mru ya mshita kiazo. Mungu chozi ishia. Ewe ishia ni. Tahawurakuma. The dialogue. Ya kaujire baina himru mshe na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha hakika mnyezi mguyesha zenugozinu. Samiun yehu ishiya zaidi rahane zumbe pia. Basirun yehu ranguwanro rahane na mduwangalonro. Ujojo awishie welwe nai. Na wehu ishiyano welwe nai. Ha? Nture kamfano. Baati mabano kema tangazo nga umenje nuntu ishina mashaka. Sha, gawa nguwe sha, nongo sinji njema, wazelo anahi. Ha, kuishia uke mruwa rongo wa, nongo kada, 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 kada. Sha, baati mabano wazelo anahi, mendo zifasiri nahi. Nyezi mweka heshia, yewe le wano tena. Kata tokiri hae lo anahi. Aba gawa yeti hama lo wanada. Yeti hama desi umbe. Yeti hama desi nyama. Yege na sufe wa jini. Haina wakati eshia, yehu ishia no rahanu wanuwa tibia. Kadhalika yehuele wano rahanu wanuwa tibia. Ebenge wakati mru mishi. Au manadamu. Au mru ya zingamanyiha. Yashitako hosori mamyezi Mungu. Hazishitaka mrulo na sufe mbibu. Ku, esufe handani eshia. Mwani mawa sikuwe na sahaba. Waka utawasale hosori mamyezi Mungu. Hafu waka urama hii waka urumwa haku. Tume sallallahu alayhi wa sallama hajawa humru ya mumahi wa ala wa rumahi. Ntuma wada uka namrowe hamali. Baba nuka mturo ngo za mfuma shishio. Mane ni. Mbeshe mtozi taulo honi. Mnyezi mwazi juwa. Koya adameka mzamba. Rege na mzamba hawelevu. Na adabu na tartib. Baba me mrumumro ngo za o. Woti mfuma shio kangelazimu mdekiyo. Geyato mwishilanize ngo za hanyo. Ibenge inna Allah. Hakika mnyezi Mungu. Samiron hende juu harumu mwishilizi waha. Basiron kadhalika ye wona ye kanazi mtatali yao. Sisi leone kansima nena mrugu wangali mwanani. Engari tingo mtulaneza harikungala mwoto sataba. Engari tulanawe manarigoba. Engari tulanawe zorjoka nbafa. Engari tulanawe. Kabati ina mrugu tuona le gobolino la kansa ina mna hini. Shamyezi Mungu. Basiron nguono. Esilomo roho ni hatu razatu la iyo harume akili na fikira muziwono muzijuo ngiabo yimu ye uonana mnanyo rajini kadhalika nyezi Mungu ye uona hema hutachiote na ho anada harda wono esijofa hema anada mutena nati jame kata mimi sijojo anangale mwana sijojo anangale fundi sijojo anangale mrumdu hazi nijuo kemindula gota jonongo kata. Shakuta tojo shindate na ujue, ezi johu mfaipia. Ujojo wangale Mungu, yoke mdole hali nwono ya kanzi, hamaze etumuyi mshindi. Ansana atani msaidiye, etumuyi alewe kenje mwoso ni mwaka. Wede wa mwene bahi mwene. Yede ya regebe yuila bahi ya unokembe yuila meseye, mi uhomoyi ila umi homoyo, uiparisa, ya yurumiye, ebe yuila. Yimtemba huma. Imtemba nezi wa jina zinoza katoar. Yeye haono. Eba inuwa mwerea. Vahowe wewone daraja hezinza. Shaku jato kange joka umuru. Shenge uka uzijua kujadore na kujadoneka. Nenge umikaka haoneno mna iyo kajato ula sijao. Ebege mnyezi Mungu basu iron. Ye uona ojumaze. Ye uenda usoni kabisa kabisa. Na ila uwa kumari wadu amba hale uka. E ujonongo ne ujonongo muiso. Chati ne ujonongo hazo. Hiyo ni imana ya hee ema kalima. Karisomozi aya ili nito mjarabe kiswando. Hauke karisomozi aya ili nito mtsongeze ya hadisire. Nyezi mgungwa. Aladhina wa nubukao. Wa uwe njini. Ya wa nubwenchi wao.
Engajojoa yambe alavi au yambe alati boya akarumi akarumuza mrumshe ukaone mwenye hadisi shamba alavina hakainu hadisi tokayo babanu ina hadisi ya fangani waluwenji waja waja ho silamun na wenji wabaki walonio nana wasaya baito mkini hauchinga ziwahune venge mnyezi mwako sanyalete haruma lugha ya tengwe jinji la parihani hajana la parihani hafil islam lijomjo parihani hasena haruma lepanzali jamu alladhina waluwaka yudhahiruna minkum mwafanisao wanwasha hawo waharuma nyinyi wanwaume yone kikombo alladhina waluwaka yudhahiruna mwafanisao wanwasha hawo minkum haruma nyinyi wanwaume minnisaihim oharumu wanwasha waluwaka mwafanisao uharuma nyinyi wanwaume minnisai waruma wa sheka mjato elewa katika nzana nande makalime kikomore namna hiyo haipande kajato jemana hao imana hao uwanuka uharuma nyinyi wanwaume wafanisao wanwasha hao namba no wazaza hao au no wana shaha au nasinwaji nalito kaucharambe ma hunna kejaka wangu washe wao wafanisi wao ummahatihim kweli wao wazaza hao bagwa wafaniso nao simabano ke kiarabu ya unenajau ne kiarabu ya kikurani difference ya ule ikawa imara kumti wa hadithi ina mnubanu yenda shiona atojoka helewa atojoto ayambe frase hadi nulielewe hawangu kama jatoka mashaka na kutahama kalima Shara mwe Qur'ani yamba kiarabu nyiraji lazima wanwaje harumwe batasha kwele wana makalima na mungaba safao namna yuni ya shakabudo shangazo wa arabu wakati mtu meyakudo sume Qur'ani wa arabu wakanafaswa wa sumeshi duwati shaki arabu wando wakabudo rongo na wa arabu mru vifano hama Suhail ibn Amr wakao Suhail ibn Amr naikangu rongo wa harumwe ze khutba za hake awena mriyoka na stilona kaye hadore nga ze vokabilu erimene za kiarabu Rafu Suhail ibn Amr hajaka uona mwanamtiti wakimaka upara Muhammad ngwango rongo wasana waeleweze nongo ya hambata ibana kaukoso da ingine Muhammad ibana ambedi ibana fasirahi mirongo ile ingi harafu wakawusani so shahuru e Muhammad mjuhu wa hatu hatu mraluga nguru ni hata si wabaya hekartu elewa ino isumalaku yomo gulimeze nongo ya mweshele yao ukaya الوليد ابن المغيرة نمدعو المغيرة ابن شعبة وكاو نحكم زموها روي سادة قريش وقال موسيقو هابا لايها يليش لي محمد اكا غوني حميزة ما كسوها روي ميزة نقو يمدعو وجاز طالية وفوه ليبوي بسيه اندي هنا كاتو يدو درساني ولا محمد يلاو شاهنا بدابا مباكون سيني مانكورا Yaishia kwa ingwa zoebe nongo. Katu anzake mongo ni mwanwa na utingweni. Halafuenda haba daba. Shaba ada Muhammad ngusome Qur'ani ya ifasiri ada masohaba. Hamba. Zirungonga singwe henda zimkanzi. Hata anja harara uka mwanzo wa juhaji mdarasani. Haruma pata tilo riluka na wanwena mna hiyo. Wadoro umu awajewe shezo na bao. Mendewa hambe. Nyesi mwa tsowere hidawa tso twa wajaho msiri ni wale ndando kino nye darasa. Chawanga bantu adoruma weno na mwe mwishye zeno go yandaho nje mrandi. Bana mokari nge yongu tso deya. Nge bo chawandu wajaho nsu akamala ho ne nsu wafanya mabala ho kwaja zito kana ku darasa. Cha o hanza mungu. Ah tso twa ho disojo darasa. Wao ndo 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 la kali mu mashabaka sinawe. Okay Qur'an yino udara hayo yo hamba kwela atamwato shewa. Kaidan kutso ni vumbua. Man kutso ande nanu bani yo hadisi yo ambawe yo tsindamu. Ha? Okay ndo yakahamba Mwenyezi Mungu. Shawe timtume. Cheno yakahamba Qur'an yino yakahamba Mwenyezi Mungu. Yatuwa wezo wala adamu watu wakafikiri lawe jasiki.
Erege, alladhino wanuka, yudhahiruna minkum, mwafanisawo, waharumanyi hini kechato kiriche mahalo. Mwafanisawo, owanwasha hawo, waharumanyi hini wanwawume, yone kalime ya kuli ya kansira ili wano. Mahuna, kejakaya, owafanisi waono wazate, nawe asili waono wanwashe, ummahatihim kweli waondo wazaza hao hizo ti kweli eza baridi ni to kweli in ummahatuhum kejaka ya wazaza hao illa lai waladnahum itondo wazaze wawazaya ikale obo mrumi wano mrumishi wada ukaya emrumishewoyi Waingu fano na mzaza hangu nsumu hutajia Hamane hali nsumu hutaja mzaza hangu Warumeto biya mrumi na mrumishe Hala ya wako le mrumishe wa yesara liha mzaza hao Nyezi mgungu wa mbola Iyo mirongo mii wato ya amba Shei sharia kashija kubali Zole za kanda ziwa E sharia kashija kubali Nano binadamu konaka ukubali Wa innahum Na hakiko wanu wambewe mirongo si ya shonga hii Warengawo wanwashaha Wewafanisa No wazaza hao Ewa warene la yakuluna Wambawo mirongozi Munkaran miyi Yatu woshelwa marakadan usila Wa inna hum Hakiko wanwawume Wakawo wanwume wawo Warengawo wanwashaha Wewafanisa No wazaza hao Awazili liyauka Kwa naula laona woho Basi Wao rombe wao mwandao mirongozi la yakuluna mwandao mirongozi munkaran ya haradu wa nesha ya shakisla Kaijabu shiru wa marakada yama Walake jakubaliwa hivi kwa mhukuma au hivi kwa mpango Sinahi wazuran nadrabo wakoko manada mujozi kubali Ekeishari ya shiharaya Shaka batu binada mujohu uja ukubali Uka leo nikae, nizalari mtata hangu, leo njena alole mrumishe, au nikae kanjando la shansomu na bahalu. Nimabe ukaya, wewe hama mtata hangu, nsina utuwa hulona, nsina utuwa katha, nsina utuwa katha, vaye sharia shabati de aliyo, haukale hansi mipaka. Ya watate basi we silam, re hansi mipaka, ya wanawashe, wakisilam, nuwana ume wakisilam, Rehati mipaka ya watate waza wangu Rehati mipaka ya wanwashe mawanola Rehati mipaka ya wanawashe mawazaya Hata hei na mwe hati zwe mipaka ya halikwazi hakeza Ebege weku na mchua Utojwa jita wale nafusi Ukaharile weka na mrumisho lala wena yata leo kutumanza Ujuhewa tasuame uka we mzaza hangule mbuleo Haka inagi Neka utuwa zama hauvantara au haujinga shai sharia kashija ukubalia kabati sharia shido kabuni kahaki mzene siyabo amale wedu na leo ngazikirilio hauche wilina ujinga shao silam gorongo zao manamme muisilam na manamshe muisilam rege abo nga yabia uva wa inna hum hakikau wanwa ume wanda we mirongosi hiyo la yakuluna wanda we mirongosi bukao munkaran iharadwa ni sharia shaka islamu yani zenungo za jo harume qur'ani za jana mtume tena gazambao zenungo izo kazamba ne kauzamba gawena maaswi yani madhambi na kadhalika kunokwe shiru wa marahaba no usira wazuran sonra botena kama simbu jose leo kama simbu jokiri leo utuenda walege wana mshia wangu uche wabari ya mtataka kena mki wanada mkwa nafsi kubali kihakili Wa inna Allah ala afuun khafuur. Nyesi mbuya usime madhambi. Wakao, mruwa yafanya haujinga, harda jazime madhambi tena, ya heze robo mru yazifanya, baada wajua. Haka mruja ufanya robo haujinga, minja kautua. Baada wabandwa na janaramuwa. Shaena wamba ukaika usoji wangu kambia jaa kwasa, mruja waka kwasa ze. Ya ukirija na ukamjinga, Ufanya rongo haujinga, leonga wa mwalimu huruja ukosa. Nyezi mungu sami hema dhambayo maili. Wale loha mwesi wa Ramadhani nyezi
kubatu urijani ya resemuo habaraka na kheri na riziki njema ya halali waja jani ya riti ya meboni hasbabu ni ramadhaninu Aisha radiyallahu ta'ala anha mnumshe wa mtume baada hadisi ya he ilailatul qadri mtume ya kawiyanda anahonesa emroje ili yoharmae ilailatul qadri Aisha hamami ya mtume mkaya ya Rasulallah ikan sododa hatisha ye masihu ya he ilailatul qadri nese alama zahad alkubja nizamu hakarani ilailatul qadri Yomasi hukweli, shawwe na zioni watutu baadhi za alama, njemzi wone, ena mwafa nye jitihani. Halafuwa isha mami ya mtume mkaa Rasulallah. Enka nsodohe nele leilatul qadri. Enka mtuwa meri, enwa nusiona meri. Baye mtuma mami ya mkango johaba, Allahumma innaka afuun, tuhibbu al-afwa, fa'afu anna. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hamabotu hamemirogo siimu Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'afu anna emyezi mungu we uchibi wa ikango samihezu mbiza wezi hamabu wa nwaji hakawa nwaji wa hanza wa dhali ishemana adam wa mrende mwishisohinu elengenge na mwuzo kamjini zijini shamyezi mungu wa mweja ukaende yari Ende kaira nasi yelo mfaume ende urilise ende urinoswe deani nikema deshansira wali ende ya rikazi za mbingu ende urinikotua na masiu na mtsana na umuri na unono shaba mchanabo yemrukao embula yifu harumezi umeza hapa wenge uchiviwa hata kama hadithi mtume ameukaya enge wanadamu kwa tsuni aswi wenza hatauka sijoba ringa words yani sijoba be ya harumezi wa deshansi Na tae wanadamu watodo ni asu Weldiwe nsahari wa sabihi Abo njaka anza na beukena mwa duhati de kufuru Nati jame heti hizo Asha Sika anza mwa nesenu kaya Wanadamu ya ujiri wanema kusayo Ima ya jiri haujinga Au ya jiri haukaya manimu Haunana nasahau Haunana nungo wikawa imtoa harma Ila ilmu ya hae Imbeha harma makosa Nyezi mbunge taron wa uwa hili Ya wasami Rola ya fanya zelengo haujinga Rola ya zitwa ya rubi ya cha ya mewa Wa harma zina mkondo ya miwa Sija Waladhina wanweka Yudhahiruna min nisaihim Mwafanisawo wanwasha hawo No wazata hao, no wana asha hao, no wana hao, wana washe Hakama katoka ujarame okumelo vange, timize darasa Thumma, kisha Kisha Yane fasirabu nukaya Baada abu wabiripanza Eakili waja Baada abu wabiripanza Waishelezo wa somo kaya Valeila tine hali alasimunifane Baada abu wabiripanza Izo wafanya Zija mashaka nao Kati hali manada wakauka. Gamjogu ni manada mumemehaga kauka. Manada mwakauka jaka ujua. Hafanya mungo, wanwa mtanabahisha ukawe, mwezo tijawu. Ayo rejeni mwa. Kwa esata nabashiwa. Kajaka ulanguwa baharabuwa. Aha. Ema na mwemo ihasoma ukaze nungozi nzozi njema. Shahidabu yuwa wakati, hanrongo itzuka yonzi, hakosa, Eakili mja, ekafanya takapuri na ujabari yamba tisatifanya nsureje ingoli Yamba asha Bumyezi mu, buwananda, buwanama Elungo nasifikiri sila nasifanya Walesu janai, letini hali ala asifanye Aa, ea walari fanye, narireje ili fanye zirwa jini Au kaja zitanabahiha ilmu, shaha zitanabahiha ukuwala Wakomuriwa dozanda Ikamruwa rungoziwa, kwenye shione aja, urundi umpirani, kuratiza mbiwa yiso, kufenjao, basi mwenda atamruambi wa ukae, msubi nge eko ukekeza. De msubi, ye msubi jeni nguwese datuma. Na wesuwe ndo reme, msubi, ya wesuwe ndo kuhu, kwa sana kunguru. Kuremeshe toba hamu, hanzunzu, ae wakati ya ala kumiyali, ngoza umruwa habe ukati la kazi nanda tena. Wenuwa hansunzu kwa zao Wakatula rele kumba watu kanilo Luta na bahisha Rema hoza le danzila masuna msana luta bisha Chanda wa mwajembe wari Kwa tole te hili kwa riba Atoleshe wa hansunzu kumbe Watu madu wana
wabibi salatu wa mutakabirini doziri waziza uliba wa nwamanda wa mru ya kamjinga nyezi mgu ya usomesha kujareje mbingoni nyezi mgu ya usomesha huko saharda huko adamu sami mabatiru mgu wa zirenda ayy hurudi wendole nerafuwi uhanzu mzungu wa chwanda kujarenda nungu na uhanzu mzungu wa nungu wa nao ukeitawe uhanzu mzungu ha yokuja kaniyo notiyo inhea mgo kozo kutusi uha kutuhula kutuhuna haa chawa ni mjarenda nungu ha begawe nchukuke na uhekeza tena bege mnyezi mwa muka waladhina kuwanuka yudhahiruna min nisaihim mwafanisawo mwanwasha hawa no wanubo kwa kwa jatu otuwa wake mwanwasha hawa thumma baada ya ho yauduna warejei dingoni watamani ukazi la wahanda kazi jawali liyano kazi dunga na naonu hayati wahawa thumma yauduna limakamu wajita nazila wahanda ewa adofaneje baada wajita fatahariru rakabatin ganzo ware mru mahuri min kabli an yatamasa rahazila wa hutaji yao wejazi panya wanenge guverneri kadada adabani sijo katsira jise ayayinundu wa chanchu ika jisa wadoga haukai katsira jisa nda wadoga wana wa filme oo ni wanwari shiri yao wajwaba wa munafa mwishawe hala fasiroleo Venga mronzi usikwazo njoguja njoguja mba. Selamu jemwele ukaa ndee Qur'ani. Shabani sikabati mnore mnyami biyawa ulilona hajanae. Haa, Qur'ani ikange hadisi ziwao. Ena wanada weyoko male banguze nilo karibu na. Eka kome nilo. Evenge, nga mwagali yao mnesi mungu mkaye kama nada mafanya mungu. Zijanai hakuwala. Hawa nukai hali hafanya ila ilati ndobora kiyaku. Ilati ndobora kama esha ye ufanya ye ujare jaidingoni. Shama mde jaidingoni wahae ye ukahama ngupilese wababi. Ye ulazimu ya fanye, ye ulazimu arande ya angalieze nungoya duka ufanya baada wanate. Basinga mangalia unyasi mungu towe hukuma mwabukaya. E hukuma ya mungu. Ya nga mirongozi, ya jitu harwe mirongozi hila. Au yafanya sitemba enda ya kuwala, fatahariru rakabatini, ngazo ya towe mungu mahuri. Awe kizungu, au yopinisio. Hai, ujifanyiro, no ya lekeze, minkabli, kabula, ayatamasa, rae jafanya sila hutaji yao, au sila tamaniyo, ngazo ya korije. Hai. Dhalikum tu'adhuna bihi ojumaze hukuma hizo ne mirajiso hiyo ne hukuma inuramnikani iyo doba uri mrongozi yao ni mjaki ili mtalabahi mtijofanya ziwajina wallahu bima ta'amaluna khabir na mjezi mungu ojumaiso mdendao nami iso mambao ye mchizi wa omwiso wa hazoka kazina ujana kheri au ngezika ujana kheri harumani Aba nga rejoe darasa, hiliri onisi. Iba na izajiridi na teze ngo zinza kama. Bakaya, mwanamshi, upawa, khawlata binti Thalaba, muisilamu. Bakaya, mrumme, upawa, ausi, ibni Samit, muisilamu. Walolani, wabakua harume ndola hawa. No haruma ndola, ihali baha ifungo, wahala kwa laka. Ifungwa le chitanganyoe mrumene mrumshe etwalaka le ubabanza wao na twalaka gamjwa ukaya wefasi yao luka wanware mashawiri ya ushinda wangu wadungane hata kaja kili yau lazima wangu wabanza uhane wanwati baki haru matabu hakawa usilamu isu watuhanza watuhanza rwake ya rwake shakasuki kamsuki rudungana tobi kamsu dungana etioloji Kalsu shido duga na haruma mbali yao. Kalsu shido duga na haruma sora. Kanato dwalike yao. Hakamru mme. Onrohele ata emru mshe. Yazidishera hana amani. Vahemru mshe ho kubalalo lwa nemru mmeona. Valanguta ho raha na amani. Hende mwa roshaze nungo izu. Shari jaka sukiri. Nazize aswili. Tihadabu. Shei aswili. Raha. Namu ishiri yangu. Nananakawla tika bahamu. Namutazahamu. Nuhu wala mahamu.
watsilise watsilivaze nsike mina wadahoni nicheni kuingale wewe udoni fasanulisa vangu ndopishi yana hufulia yoraha ni yoraka hanza shansi ya katsukiri osilamu koja fanyo kukuruwa baa msamlo lana kamsuro haa awa katilo la jamokaya osilamu kwa tujaza haki za kibinada cha osilamu haba haa we mrummeka hono kazi tsukiri dola na mashawiri tawa hadisi zemru mshaha na mshawiri yanu mdenaki mbedi ingo wetanda tu sabonsi enabu dandane ni wala akemi mashawiri yanu kada mbayi rega mnabu dasa mdoka mdenda mbari umreme gula na halama kwa kanamduri hawa amenye haturu hama ndo uso hama ndo ifudani ndemebago digoni zimpaka nito ufungu wa chando digoni ha so mzinga mdu mdeyo eka suheilo harwema hao nga mna kudonde mewa rukale chanza tawashe hito, tawashe fuba, tawe mba bayi uka mkatar niketso kaha tana bayi yeto hundi hasibiri hato wale suyoni wanwa kayaanmu ya malesi ya mwende deyanku ya sisioloji ihazi ikangwa mivemana kele asimua sifata sinu eshe kijingangu amba kayawa mto mbihaje haa kubanu wanwa kubali ubihe shawa kubali tenofu kishe mwana wanungwa mbihungu kishe na ukutumbiha umte harumakasa ganzo msana ata utuliliata osi usi hawa tawa kao nja ungema na hautia haruma masiga mame na katha huoloka ya huhe hata wasuri katulo venke spursa osi waho rohoda hudu tawa lezo tawa utawoso ni mwemani wene wako osi wata ureje 30, 25, 20, 10, 15 ya ureje wada hono kao kenso puha ujangu wanga mwemani wengu na mwana hangu yoyi amanzo ni mdedi yamanzo asome wa iwa nganzo agara genda dada hangu yamanzo akimdono yamanzo kada hapo usi wiso puha renga mwaka tula mwacho shiro viso kwa wende mwana hao urdutsu mweshe mwumde mao wajo doka ya darege darege we mna kundu vana ucha kabuja mungi lo dene gojo li funzo li mwuse mbaba au gojo li vanza uwa uli tali seba kwa wala ugo ya kiliyo giyo zeloni alombon kama mga mihandani na uwe mwangalio mga mekana miligo jono ke mganesa hadhu riha uwa mkua mwane chanza kazi nungo sen menye ya wakana ula mekutu na masiu na wansa kwa mzeza hatu sheba hilo kazi nungo kazi yo henda mpone po shika uwa kati ule mwana ya afanya kwa bango uchibo wa kati ula mojo unesu kwa ujini urenge mkandala ya kujone direksyo mlemeo wala umto wale titole zimu Wardungo tsapo mbe hedar sada na le ogare do mori si le ogare do faransa le ema tadi wa lo mu kwatu juwa wele wa kwatu to sore no ai manenda la la katsu shinda la la katsu dola la dingo katsu doka la o kaun kana un tsinzi la dingo no non ah le mo to fanyaje tse we masunge har mama lanzi na zililo bo mama bo mama bo mama bo mama eh ba emza tse mo to tu ha mo dile mwana hangu ba mo wa disoma tsaka sa tse a we ndo la ke ndo yakaze ba hanu akabala katiraba mzazi yeko nokala ulawa hoye naye unakwene chacha ho jonu lile mwana nge mwatsu nge mmenge na hoye ha gordu bete ba yasa tena omiswa ala nana nga wetsi ndu ega ndo la yunguwa asibabu nabala ka hamba ngo tarabesh hezo wala sioni we hanse tatki etatki bi hadani dokta we mwana arumeza mazama dosi lukaki luka hausiu ame na mpale yacho ah we hausi ndame na mumtasa amumtaza amumtaza ni mwana huu hata bubobo ulekelea kilijo ziloni hakanga wakatile kwa salahe mwana waraja hao ngala zao dialogu shakaliswa nzorele serungo ya sifanya ziga ulo mna kuhelewa shengye haka helewa kateto kafa vika wadoka mwana sobo wade ula hata kutibu mwana haisa bale mwana wakafanya hali haa balasi kwa nzali mse shano balasi kwa fikiri le sutu balasi kwa fikiri kada mshiawe hala kapsongeza ila kaja franya mtoto na kujinga haa balaba nzafa njema hawe watu kwa harwe pia shila haa bahisi la kazirema kadu ya sasa le kama mbuta mba hilo mdunu zisa wapaye mbe yuangu mbio na huira ikangu ni wadu sezi mbambe zingu zilangu zingu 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 yo wongi angugu na kamutia wa kasoti pia kanzori lele haa ebenge Ausi ibn Samit harmo ujinga fil jahiliya ekamu mbozo aletse mrumshahe mrwaba amba umrongo unu kangu wa manone mrumshahe mrwaba ukaya ranguda wa hainubo mrumshe nga mtofanisa na hure nga sawane mwana mshwa hango vega we fasile hako nsina uto ulala mina wete na hukuti mrumshe hauke mrufano ne mrune ne mwana mshwa hango wekana utoka mrumshe tena
Eka umami ya ukaya mtohona, sawa na mzaza hangu, na iso niso hausik niswabi kia hamba, mzaza hangu nukalola na nae, mdu mzaza hangu, ali mzaza hangu ya uzaa, eka tukatena, mrumishe, ebege hausik niswabi ti, hama miya khawla ta, omnogohu. Vae khawla hailewa, ukayyone hala hatu rawa sinamwe jaja wana mashauri nyirwati, ena mruanzo arete mrumishare, hambo mrumogohu uo. Ebege wana khawla hailewa uka, awa hafsub niswami taka hazan reti awa inu tuala haka yaka hazan reti shana wishiyazi haka iza mrumishi batu ege toshawa emrumisho wakati mrumea mwembe ukatsu uranzi zitoke za abo osilamu mwembe ukatsu abo bai mwishio awa soranzu abai ya wala la mrono jitapiliye haa osilamu koja kubai osilamu kudali ukaya emrumishe uo nafanya mahadisi ya tuika haka na haki ya ukata kana haki Shatsu nchoketu ala kaa mbama ni halile waru wambao. Kaa tisa sabati mganzi. Ewa kana haki umleza kutakana. Enzo ya afanya. Hakana haka alatiwa kutakana haki. Hama mrongo wa hamba. Uka kusudi uka wa mronzi. Ila alabad. Au balo ka hamba mrongo ili ya tanabadi. Yole mana wakao hata harma. Zetu alaka ni hana tualaka ya kina. Aba mrojo na honambe mnisha waka. Tuele wele wengele ya mbabaha. Bahu nilemezi. Elu na yoke jajo kirike unlemeza hizo wafanya na hafsiu au hizo na urongo za janana leo wende wa ajakili au mbaba hachongezaba ya uonatu hajata anonsisi ukaya ebale mrumshawa, ebale urade hali manemso mwona hajoda haoni ebale salimina ijo kirike elu haile wakahirumia zila wakahanzo kanza mbaba haja utoto mwendeza ajiri shafa mbe halila vahe manatu hizo wadahoni wendo daoni mbaba mungu Rambosa la bur kajare jemru manosa ni lasir kajare jemru nda wa mene mruma ha ini ah baba yeso kaza ni leo ah ya wa baba wa kati u ensu wa baba na wa kati wengi ensu wa baba wa kampu ali manando la ndo tu hatu atu isa chini manati mono da kuni na kuwa duur ya rambosa ni lasir inge abo ese ilawa wa ali mashavi Walati hausi wakaya, jana hafaneka hada, hafaneka hada, timbogozema sukati ya shiati, halda ya hafaneko tazoka hada, timbogo kaya keyo. Ili yuru to ujanabese na goye sono. Marahabu. Degawo yoti tuwa laka. Yoti tuwa laka. Yone mana wakao, yowla siwe mrumeo sisiwe shatungeza, niso ya hambane mana hazo, au mwono warejeo harumemu shabawone ya orfide mazoea. Enki kumorine kigazija, ikamurambe hali ya mwono wakahama tuwa laka, mwono tuwa laka. Ekei kawaru miye urfi, hakumukei urfi, yani de mazwe ya. Tapo urfi yuki ya rama. E mazwe kamuwa mehali ya uwa mtanabahisho, shayyo tituwa laka. Awe mdo mshe urudarewa, harakeziwa emuma. Hakama laka kamuwa. Ebenge, ame kichinga, e kamuwa renge mdo mshe mdo mfanisa, na mzaza hale yoto alaka ya dola ya mtiza dola. Ame isa jabarado ka hawla, hafikiru kahe, emru maha goyi unnoti tabarini nuba Allah wa suliwa. Aisha radiyallahu ta'ala anha, wa harme tafsiri yebnu kathir, haba ukaya, sikawda wa nini na mtume, zishia kawla tawa ya imumma goya haja. Masawa ya haja, wanumrumishe ya balama hoza, wanumrumezo na mkuna wajumrumishe. Hoja bala, hapa na mtume, hadisoma miye. Mru maha goa mba handansi, mru maha go. Basimo mwori meze nungo ya samba, hambe mru maha go, Harengele turu la hangu, shababa hangu, umwendelea. Emnumma hangu, emba hangu, imba mishi ya zinji, kami na wana nae. Emnumma hangu, sidu hayabo wa yejuhu. Emengeze nunga zimbo mtume, halafungu mangu watu habari watonde zinja kubali katundati. Emu nungu sabali fanye, mimru nakana suwala. Ya iwega, nakana mnamba mtinti, Ndayazi mata ya mbamishawa na mage na mananami Nagu hando koto Ya bangu nonsi babaja mbamishawi Ndegamu na mwanao kamrumumumumshe Ya utoshitako haka wabibahe Uke mbamishawa wandansi Na minda sinaruboka adha Chiko blasimuri mane Sha eka wabibahe ya mamba Eka ika wige na namna ya ufanya Amani na suluhu Yoni watu neza awosha Eka tunezo kamwara nero Mbamu chika kuta jaragu hae Kaya imbalika ito paskani Mwono mzade waturu na maana Jamba ukaba mtsinukoda hodi Mba haa Ya wandendi
habari nesango hatu bami hata katsunu na mradi. Ah, mashaba. Mkwezo wa sijango. Bismillah. Awe na endawashi. Mine tuwakera lecha wako. Kajamba ukainata hemru, rinume mru. Mine tuwakera lecha wako. Nakasi ulataha, yeride hisa. Hatokai mzali uleka wano, wala mzali wabona zekuliza hesa asi wono. Habale ndona helena mdoni. Nimasiraya. Kole senda jitu, thumma yauduna lima kalu. Hena kante sa jitu. Guli loka avi, ajamu ndesha mili jema atuwa avi. Wole ulo ya avo. Ema jitu ya mamdoka wikoto chame hindi. Ha? Ebenge, wala, ansil miswamit. Waya sapu hopsi wa hibirongo hila, hajitu. Hele mbunusha hangu, wana hangu, nalega wana hangu. Yuhela tifanya? Hadari te mbunusha. Hene, kajena mgana honibahi. Shaye ne muta jozi la za manufaa za mume na mumshe. Hala jioda hon? Hende kwa diwada mumsha wakaa. Chabano mabaga tori tekelezeze wajibweza angu na weshele. Vayo la mumsha mba ha? Iwala kudwa zoze nungu hana bia. Waloka uruhaba mwanda mina mtaza hao si sawa. Yawe kuna utu atena urejeo halma izo. Vayo mumshe na mambia mtu. Mtume kataka na hukumu wakati ula. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kataka na hukma wakatula hamadoka elazaho babu Aws ibn Samit hesaha uransi wende watayuru na mwachi. Okayu ni akabo esede mdu mshama miyema huzala baada ya mambia mnyezi mwaja nese ayazinu kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawrakuma inna Allah samiu basir bumtu wala ba'da qawla yashtaki ya watu munashawiri hajabu nzonyu mupando wa henu mbaho haleba nzambawe mashtaka na muhamobu mungu wezonyu munashawiri haizwe shawirija eto alaka keja kubaliwa ebola ya Aws ibn Samit na kaula tabinti Thalaba nyezi mwe iransi ndio yabo jaya mume waye mirogo yaya baini ni mirogo ni innahum la yaquluna munkaran min alqawli wasura rega mru ya banayi mrumme ya kosa yafanya mbo sauti ga rwe mshae yola simati lo adamu shae dola ngebaki adamu mutulwendi nabiwa Aws ibn Samit uka ikangwa nzuru dure cha harma omka yono wangu mena mrumshe ganzo ure mruma huwe eka kuna ushinda akayo ganzo utajiri mwinji kuna ushinda ganzo ufunge tumu mengo meranda uzadu gana za zubaza uhana hata eka kuna ushinda ulisema masikini mengo meranda mtume hampara Aws ibn Samit hajama miyase hukma zinu eina ya mamia yetamba kaya lontu Sina ushinda. Ngojo shidore mnuma hune. Mbamu mogo yo utofungwa yonge ya wadana shada. Sina ngozo kandonga hai. Mtuwe hata wengu otora mboka iso sinugo jomzi shida. Ngojo shinda ufunga tumu mnemo nilandaru. Amba vano siku. Kajona mena la wele ndelea. Ani mbuzi. Wele ndelea. Ani mabniwa ala majhul iki arabu awele ndelea ndelea ni chambuzi wati ziga manyea hama kaa hee hila lise mamasiki na mwenda mba wuna haba ulo kaisho fungwa shunga hata buka mwenjezo wako mwenda yonu sumra zangu la mwenda mwenda wa naijeza na hii mtumeda mnika pishi kumena mzamu za shahula hindi hazilisa hazitasadaka ima masikini mengo mrandaru esaidaru dare jeyi inrumsha hae abu da bulitu urenga maungu ikamu wabenze wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sallam wa ala alihi wa sallam wa ala alihi wa sallam